Karibu michezoni, mabomu kutoka kwa Andres Omondi na Kelvin Wangaya yalipatia vijana wa timu ya taifa usiozidi miaka 20 Rising Stars ushindi wa mabomu mawili kwa moja dhidi ya Tanzania kwenye mechi ya ufunguzi ya mashindano ya kufuzu kombe la Afrika ya vijana wasiozidi miaka 20 ya mwaka ujao. Na Kenya ilichukua uongozi kupitia mpira wa Hikabu katika dakika ya 24 wakati Wangaya alipopachika mpira juu ya ukuta na kumwacha mlinda lango wa Tanzania Anthony Mpemba akitapatapa. Omondi naye akaongeza la pili mnamo dakika ya 66. Kwingineko Muthomi.